Kupitia taarifa rasmi iliyotolewa kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Tabora, mwanasiasa maarufu Dr. Biswalo amefungua kesi kubwa ya kikatiba chini ya hati ya dharura, akipinga vikali hatua ya naibu waziri wa mambo ya ndani Patrobas Katambe kuizuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa nchini kote. Hatua hii ya kisheria imechukuliwa na mwanasiasa huyo akishirikiana kwa karibu na chama cha wanasheria Tanganyika TLS pamoja na kituo cha sheria na haki za binadamu Tanzania, wakidai kuwa agizo hilo lililotolewa bungeni linakiuka misingi mikuu ya katiba na sheria za mama nchi. Kesi hiyo imeunganishwa pia na mkuu wa jeshi la polisi yani IGP, ambaye alielekezwa kutekeleza agizo hilo la kuizuia mikutano ya vyama vya siasa nchini kwa shinikizo ya tishio la kiusalama, swala linalotajwa kuingilia uhuru na wa katiba wa raia kukusanyika. Mvutano huo mkubwa wa kisheria ulianza rasmi mnamo tarehe 26 Juni mwaka 2026 wakati vikao vya bunge vikiendelea jijini Dodoma, ambapo naibu waziri Patrobas Pascal Katambe alitangaza zuio hilo akijibu maswali mbalimbali ya wabunge, huku akieleza jeshi la polisi kutumia nguvu kuzuia shughuli zote za kisiasa za vyama vya upinzani ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo na chama cha ACT Wazalendo. Hatua hiyo ilitafsiriwa na wadai kama ukiukwaji mkubwa wa misingi ya utawala bora na matumizi mabaya ya madaraka, kwani sheria ya nchi inamtaka wazi kuwa inatamka wazi kuwa jeshi la polisi halina mamlaka ya kutoa vibali vya mikutano bali lina wajibu wa kupokea taarifa tu ili kuweka ulinzi wa kutosha. Madai wanasisitiza kuwa uamuzi huo wa upande mmoja unalenga kuminya demokrasia na kuwanyima wananchi haki yao ya msingi ya kutoa maoni na kukosoa utendaji wa serikali kupitia mikutano ya hadhara na ya maandamano ya amani. Kisheria, mamlaka ya naibu waziri Patrobas Katambe yanaishia katika ngazi ya kisera na usimamizi wa jumla wa wizara, bila kuwa na uwezo wa kuingilia utendaji wa kila siku wa jeshi la polisi au kutoa maagizo ya ukamataji au uzuiaji wa mikutano ya kisiasa ambayo imelindwa kikatiba. Kuingilia kati kwa waziri huyo katika masuala ya kiutendaji ya polisi kunatazamwa kama kuingia mikono kwa chombo huru, jambo linaloondoa weledi wa jeshi la polisi na kulifanya lionekane likifanya kazi chini ya mashinikizo ya kisiasa ya chama tawala dhidi ya wapinzani wao. Aidha, sheria ya jeshi la polisi sura ya 322 inaweka wazi kuwa taarifa za mikutano zinatakiwa kuwasilishwa kwa mkuu wa polisi wa wilaya yani OCD na sio kwa mkuu wa jeshi la polisi yani IGP, hatua inayothibitisha kuwa naibu waziri Katambe alijielekeza vibaya kisheria na kumpa maagizo IGP kinyume na taratibu zilizowekwa. Kesi hii pia imeweka wazi changamoto kubwa ya kimfumo ambayo katiba ya sasa haihitaji moja kwa moja nafasi huru ya polisi jinsi ya kupatikana kwa IGP au makamanda wa mikoa, jambo linalofanya jeshi hilo kukabiliwa na mwingiliano mkubwa wa kisiasa kutoka kwa viongozi wa serikali. Zuio hilo lililotolewa na naibu waziri Katambe na kutekelezwa na IGP limeanza kusababisha athari kubwa, ambapo polisi katika maeneo mbalimbali wameanza kuwatawanya mikutano ya vyama vya upinzani, hata ile iliyotolewa taarifa mapema, hatua inayochochea hasira za wananchi na kuongeza uwezekano wa kutokea vurugu barabarani. Wadai wanaiomba mahakama kutoa tafsiri sahihi ya kifungo cha 43 cha sheria ya polisi na kifungo cha 23 cha sheria cha vyama vya siasa ya mwaka 1992 ili kuweka mipaka ya wazi ya kiutendaji katika
sekta ya wanasiasa na vyombo vya ulinzi. Uamuzi wa kufungua kesi hiyo mkoani Tabora chini ya dharura unalenga kupata amri ya kuizuia utekelezaji wa agizo hilo la naibu waziri Katambe kabla ya kuanza kwa mfululizo wa mikutano mikubwa ya hadhara iliyopangwa na vyama vya upinzani nchini kote. Viongozi wa kisheria wanabainisha kuwa huu ni wakati sahihi wa kutumia mahakama kama chombo kikuu cha utoaji haki ili kulinda katiba ya nchi na kuzuia viongozi wa serikali kutumia madaraka yao ya kisiasa kufunga midomo ya wakosoaji wao. Kitendo cha IGP kukubali kutekeleza agizo hilo la bungeni bila kuangalia matakwa ya sheria kinaadhirisha haja ya kufanya mageuzi makubwa ya kikatiba yanayohakikisha jeshi la polisi linakuwa chombo huru cha kulinda raia wote bila ubaguzi wa kiitikadi. Kesi hii inatarajiwa kuvuta hisia za wengi nchini Tanzania na mataifa ya nje, kwani inaguza msingi mkuu wa uhuru wa kiraia na haki za kisiasa, huku ikiwa mtihani mkubwa kwa mahakama kuonyesha uhuru wake katika kutoa maamuzi dhidi ya viongozi waandamizi wa serikali. Naibu waziri Patrobas Pascal Katambe pamoja na IGP sasa wanalazimika kuwasilisha utetezi wao mbele ya jopo la majaji wa mahakama kuu ili kueleza ni wapi walipopata mamlaka ya kisheria ya kusitisha haki za kikatiba na vyama vya siasa nchini kote. Matokeo ya kesi hii yana kikatiba yatakuwa na mchango mkubwa katika kuamua mwelekeo wa kisiasa wa Tanzania kuelekea chaguzi kuu zijazo na jinsi vyama vya upinzani vitakavyoweza kuendeleza shughuli zao bila kuingiliwa na hofu ya kuingiliwa na vyombo vya dola pamoja na kutumiwa kwa nguvu zaidi za dola kuwatawanya Watanzania au wale ambao wana maoni mbadala kuhusu mwenendo wa serikali ya Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, kesi hii inatarajiwa kutajwa hivi karibuni ili kubaini ukweli, mikataba ya serikali na kubainisha nguvu ya waziri Katambe panapoanza na kuishia, na vilevile kuchambua uwezo wa mkuu wa polisi yani IGP katika mazingira ya kisiasa na vilevile kutatua swala hili ili liwe lengo na liwe liingiliano kwa matakwa ya Watanzania wote na kiwe kirejesho kwa kesi ambazo zinaweza zikatokea hapo mbeleni.